jina mimi naitwa Abdi Halaki Kayo, nyumba 10 Maisha Bora. Pia ni chairman ya soko ya ng'ombe. Pia ni chairman ya pisi ya area hii. Hii mambo ya hii moto mimi hata sijajua, mimi nilikuwa tao. Naona moto nikachukua bike nikakimbia nikakuja. Kukuja hapa wananchi kwa wingi wamejaribu kuzima na wakashinda. Moto unakuwa mingi. Gari hile watu natarajia anachelewa. Kukuja hata ile maji jamaga hapa anamaga kwa barabara. Eh, usaidizi ile sisi tulipata hakuna. Askari wanakuja hapa saa 4. Kukuja wanaandikisha andikisha majina ya watu. Kuandikisha majina hakuna kitu kingine walisema wakaenda. Mambo ya iplodi yuko pande ya kadi. Shida iko kwa familia. Kwa familia. Na sisi wazee hii manyata tunajua matatizo hii ya hapa. Eh, na tunachunga tu iplodi. Jana tu ndio tuliona wanaweka moto. Na hatujui nani ameweka. Tena shida moja ingine, watu wa power light, tunalaumu. Watu kitu kama ya kitendeka, hawa wakuji. Jana manyatai mzima karibu kuchomika. Nyumba yenye ilichomeka ni yetu, yangu na ya bradangu. Hatujui moto ilitoka wapi, lakini ni mtu alichoma. Ilitoka kwa hiyo nyumba, yote. Yote ilichomeka. Sasa mimi ile ombi naomba, serikali tu wafatilie, tujue hii kisa ilitoka wapi.